Yaani kiwango wakianza kuongezeka na akili za nini zinaongezeka, na macho yanaongezeka kuona mbali, na fikra zinabadilika, nia zao zinabadilika. Wanaanza kuuliza wale wengine, wakiulizwa wanataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa, anaangalia aliye karibu na yeye, nataka kuwa polisi, nikishakuwa mkubwa nataka kuwa mwalimu, kwa sababu yeye ni mwalimu, anamwanaga shule kila siku. Lakini baadaye akifika umri fulani anasema nataka kuwa engineer mimi. Akili zake zimebadilika. Kuna wengine wanatamani kuwa wachungaji. Mimi nataka niwe mchungaji. Akiendea maisha namna hii, atachunguza kwa sitaki kuwa mchungaji mimi. Mimi nataka niwe mfanyabiashara. Mwingine anakuwa mfanyabiashara, ndio nasikia wito wa kumtumikia Mungu. Nataka kuwa mchungaji. Kwa hiyo kadri tunavyokuwa tunaongezeka, Bwana anaweka vile ambavyo tunatakiwa tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya upya namna unavyofikiri. Kanisani tutaona mabadiliko makubwa ya maisha yetu tukibadili namna tunavyofikiri. Lazima turuhusu Mungu abadilishe maisha yetu. Ni hatari sana, unaweza ukaingia ndani ya Kristo na ukabaki na fikra zako za zamani. Ukajiunga na ukaingia ndani ya Kristo, ukaokoka, lakini kinachotakiwa ubadilishe namna unavyofikiri baada ya kuingia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fikra zingine zinazohusiana na mapokeo ya kidini. Najua nyinyi wote hapa mlikuwa na dini zenu na mna dini zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo hapa watoka makanisa tofauti, wengine dini kabisa tofauti kabisa. Ukiingia ndani ya Yesu, unajua unaweza kuwa umezaliwa kwenye, kwa mfano sisi watoto wetu hao wamezaliwa wamekuta tuko kwenye Upentekoste, tuwalokole, wakaingia tu ndani, wakafikiri kwamba yaani wanajua tukasa kwamba ukizaliwa mtu unakuwa tu Pentecost. Sio hivyo. Na kuna siku nikasema, Mungu, watoto wetu kama hawatajua dhambi ni kitu gani, watakuja kujaribu ukubwani. Watakuja kuona kama wamechelewa. Kuna mtu mmoja alilelewa vizuri sana na wazazi wake. Tangu akiwa mtoto kalelewa Kikristo, maisha ya Kipentekoste. Kafika kajitawala, kapata kazi, akakutana na marafiki. Wanaambia, wewe bwana wewe, haujawahi kuonja pombe. Wewe jisikie kuonja. Akaambiwa siwezi kuonja pombe, wanajua sisi tangu nimezaliwa. Wakaanza kumtengeneza. Siku moja akaingia, akanywa. Ana makali, akasema utazoea. Wakamletea siku nyingine, akanywa, akazoea. Akamlevi. Anajificha kwa mke wake. Siku moja akarudi nyumbani, wamebeba. Mvua zimenyesha humo, mahindi yameota, mpaka wamevuna humo. Wanarudisha pale nyumbani. Wewe vipi bwana, mvua zimekunyeshea mpaka mahindi yameota, mpaka wamevuna humo. Nimekula vitu. Hajawahi kuingia kwenye nia mbaya. Sasa ametoka kwenye nia njema. Ameanza kufikiri, au wamemuingizia fikra marafiki zake, wamemuingizia kufikiri, akajaribu kunywa. Na wengine watajaribu hata kuzidi. Wengine watajaribu kuiba, aone kitu gani kinatokea. Nataka nikwambie hivi, badilisha fikra zako. Badilika namna unavyofikiri. Wengine wanafikiri dini Upentekoste ni dini fulani, na kweli sasa hivi Upentekoste mpaka zimekuwa dini fulani yani. Zimekuwa dini, zina masharti, zina vitu ambavyo hawaangalii tu ya maisha ya mtu na dhambi. Wanaangalia mtu
watu tu wanavyoingia kanisani, wingi wa watu na idadi ya watu makanisani haitatusaidia. Ni lazima mjue kanisa sio dini, yaani kikundi cha watu waliokusanyana wanajaribu kumtafuta Mungu. Wanasema yaani kama wanapapasa kama watakuta Mungu au hayupo. Sisi sio vipofu. Sisi nuru ya Kristo imeshatuangaza. Kanisa ni wameshaangazwa na nuru ya Kristo, wameshaangazwa na nuru ya Mungu, wanaishi ndani ya Kristo, wanakaa pamoja na Mungu, wameshakuwa Emmanuel, yani Mungu na wao wanakaa pamoja. Pale ambapo Mungu anaishi, nao wanaishi hapo, wana mawazo yanayofanana na Mungu. Kwa njia gani? Kwa neno lake. Wanaishi kwenye neno la Mungu. Lakini kitu gani kinatokea? Uharibifu ukishaingia kwenye kujisi ya kufikiri, watu wakatengeneza, wakafikiri kanisa ni kama vitu, ni kama vyama fulani, vyama vya mtaani. Watapoteza kusudi la Mungu la kanisa. Wengine wamekuwa wachungaji, wameng'ang'ania uchungaji, wameacha maisha ya utakatifu, wameng'ang'ania vyeo. Mtu mmoja alikuwa mzee wa kanisa, wakapitishaga uchaguzi, wakasema sawa, hutakuwa mzee wa kanisa. Hata kile kiti cha mbele sitakaa. Kumbe mzee yule mtafuna tumbaku na siku nyingi tu, mzee na mtafunaga tumbaku na magadi yuko kanisani. Ndio si ndio mwanzilishi wa kanisa hapa. Nisikilize. Swala la kuwa mwanzilishi wa kanisa isikufanye uingie kwenye fikra ya kwamba wewe ni sawasawa na Mungu. Mtu mmoja anasema, unajua mimi anajifunza, Mungu atusaidie, Mungu atanifundisha na mimi endelee kunifundisha na endelee kufundisha na wewe. Unafika mahali watu makanisani wanajiona kama wao ndio wenye mamlaka ya kuingia mbinguni na kuwaingiza wengine mbinguni na kuwatoa wengine wapi? Mbinguni. Hapana wapenzi. Utakatifu ndio njia pekee ya kutuingiza wapi? Mbinguni. Sio mchungaji, sio askofu, sio mtu mwingine yoyote. Kama mtu hataishi kwa utakatifu na kuleta kama, tutakupiga na mbinguni tunaingia. Na kuambia hivi, mbingu hauingii mbinguni kwa sababu umekuwa hapa mbele, nawe ndio kila siku unatuketishia hapo kwenye hivyo viti, nawe ndio kila siku unatuvalia tai, na kila siku unashika microphone na uhubiri kama ninavyohubiri hivi. Hauingii. Lazima tufanywe upya na tukae ndani ya Kristo. Tuishi sawa na neno la Mungu. Hiyo tutasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usihesabu miaka kwamba unajua hii kanisa mpaka ilipoanzia mimi ndio nilipoanzia. Sisi wenzako tumeanza leo. Sisi kila siku ukiamka asubuhi unaanza sema yes, siku nyingine imeanza. Na maovu yako mimi siyajui yako mbele yangu. Mungu naomba nisaidie, msaada wako. Kuna watu wanatukwaza, kuna watu wanakufanyia vitu vituko mbalimbali. Usiwajibu, usiwafanyie mambo ambayo si sawa na neno la Mungu. Hata kama umekasirika, hata kama umefanyiwa kitu kibaya namna gani, usiende nje ya kusudi la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tumeokoka, tusifurahie tu kwamba tunaimba kwaya. Kwaya hizo sawa, tuendelee kuhubiri kwa njia ya uimbaji. Tuendelee kwa wachungaji, tuweke wazee wa makanisa, tuweke wachungaji, tuweke maaskofu, tuweke wakuu, manabii na mitume, tuweke. Lakini yote kwa yote, mtu akiwa ndani ya Kristo, hakuna cha mkubwa, hakuna cha mdogo, hakuna cha nani, hakuna cha maskini wala tajiri, hakuna cha msomi wala asiye msomi, mwenye cheo au asiye na cheo. Mtu kinachotakiwa ni mtu kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Inatokea nini? Ya kale yote yamekwisha, amekuwa kiumbe kipya, anatengenezwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanywa upya. Wakati naokoka, vijana wenzangu wakaniambia wakasema wakasema kijana wa Masinga ameokoka. Sababu walikuwa wanasijua tabia zangu. Sijajua mimi tabia zangu na mimi sitaki kuzipeleleza za nini. Nataka nimwangalie sasa ulipookoka. Mimi mambo ya kale yalishapita. Kwa nini unatafuta mambo yaliyopita?
unataka kuhangaika naye. Huyu hamna lolote, huyu hata wiki hamalizi, wakaona wiki imeisha. Kusema hata mwezi hauishi, wakaona mwezi umeisha. Huu mwaka huu hauishi, wakaona mwaka umeisha. Nilikuwa nimekasirika na Yesu kabisa. Nataka Yesu ndani ya moyo wangu, nataka Yesu unisaidie. Kwa sababu gani? Nilikuwa nasikiza mahubiri ya baba yangu, alinihubiri yeye mnywaji. Siku hiyo nimeenda kanisani, akaniambia Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na ukimeona umeingia kwenye ulokole, wewe umeshalaaniwa. Ukitoka tu kwenye ulokole, hizo laana zitaanza kufanya kazi. Nikasema unasema? Akasema siku ukiondoka kwenye huu wokovu, hizo laana ndipo zitakapoanza kufanya nini? Kufanya kazi. Lakini sasa hivi zimefunikwa. Nikasema hazitafunguliwa. Nilikuwa naogopa ile maisha, na hata sasa naogopa ile maisha nje ya Kristo. Ogopa maisha nje ya Kristo. Ogopa maisha ya dhambi. Ogopa maisha nje ya Kristo. Kanisa la Bwana, tukitaka kuona nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kaa ndani ya Kristo. Achana mambo ya kale yaliyopita. Kuna wakati Paulo alisema hivi, kama kuna mahali tunataka kudhulumiwa, acha watu wakudhulumu, lakini tuwe sisi tunabaki na nani? Na Yesu Kristo Bwana wetu. Unafikiri Mungu Yesu aliacha vingapi ili aje kufa msalabani kwa ajili yetu, ili sisi tuwe huru? Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie. Nikutakie baraka za Mungu. Fanya upya nia yako, fanya upya maisha yako, fanya upya kuongea kwako, fanya upya kutembea kwako. Tutaendelea wakati mwingine na somo letu.